nilifikisha hapa. Nakushukuru baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Yesu atayue. Amina. Kwa masitwa anaitwa Peter Nguva Samueli. Umangali kwa siya Kitungure, Nzomba location. Mwena wa mundi ni mwena ninawetele kwa Ebinya. Umu miaka kauti. Na imu shikuru ngai ni usikie. Na kuo Neona mipango yezi niende kufanikiwa. Uyu batu kwete kuyomba ni. Tu maloke. Ika nane kakomane na mwenda wakwa. Amina kuma kuya kwa umusi. Ngali kwa siya Kitungure. Kwa umu di no mundi mwena wa mwena Namulena mseo ola mwini. Utune njia kwa pina kwa. Amina. Ini mubea muno elwa nisietu wani ya Yesu Kristo na wapani na mkevi ya. Na ni mutungi ya mubea nungu wako vika mudengani wa umu. Ndenye naita wa Jones wa Muteti Pastor. Na ni namubea nungu wa mbratha kwa wa anza kuye. Kwa wa ni mungu wa mbengani wa mbengani wa umundi wa mfano wake. Nisi brother, kila wasisi na wona, kila kito na kwele wa nye, nina cho, ni kuungami ya mtuwa mwa. Kasa wone cho. Nonye, kwele na kukio wanga hii, na mitano nenda kuungami wa nani, kazi kuungami ya teka teka mtuwa mwa. Amen. Na kutumi, amuwe ya muno, mduwe mindesi uta. Yela unza kuhi kuhi ni umwe, wala ata ma mtuwa mwa. Ina kuadime, na nene si mtuwa na uho, kuungamete walawe Kristo Yesu ne kudiko tuwa vima na ne kudiko kope nda kumo tukufu kumwe utuwa ulongi nondo ni mga ime kwefu la inaku wa dhimi amina. Karibuni sana sisi tumeshukuru na kushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Na kushukuru baba yangu kwa kunifikisha hapa. Naitwa Lucy Peter. Siku ya leo nina furaha kubwa sana. Nimekuwa nikiingoja kwa hamu. Namshukuru Mungu ametuwezesha nimepata kuiona. Changamoto ziko nyingi sana. Kuna changamoto zenye tulipitia za nguo, watu, lakini tunashukuru Mungu siku ya leo imefika venye tulivyoitarajia. Kanisa imekuwa ikikusaidia, marafiki amekushika mkono namna gani, wazazi? Kanisa na wazazi na marafiki wamenishika mkono vizuri. Nashukuru Mungu kwa kuwa wamekuwa pamoja nasi. Ambia bwana wako mahali yako kwa kitu kazuri tu, afurahie. Akisikia sauti yako afeel yes, kuna mtu anapata leo. Hey Peter, my love, popote ulipo nakupenda sana. Wazazi, ungependa kuwaambia nini wazazi wako kwa ajili kwa kutoka siku ya leo? Utakuwa katika hii boma tena, utaenda kwa boma nyingine. Ningependa kuwaambia kwamba nashukuru kwa kunilea, kwa kunisomesha, kwa kunipatia malezi bora. Mungu awabariki sana. Asante. Msimamizi, unaweza tuambia majina yako? Kwa nini uko hapa siku ya leo? Wewe ni nani katika kwa bibi harusi? Kwa majina naitwa Damaris Mozia. Mimi ni msimamizi wa Lucy na Peter. Waliweza kuona ni vyema wakatuchagua sisi. Sisi tunashukuru Mungu. Nawatakia kila raheli maisha mwao. Wabarikiwe. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Ni mengi makubwa umetenda kwangu, yanayonifanya nikusifu wewe. Ni mengi makubwa umetenda kwangu mimi, yanayonifanya nikupambe wewe. Kwa majina ninaitwa Alice Mutua. Hapa ndio nyumbani kwetu. Tuna furaha
siku ya leo Mungu alitubariki na msichana mmoja wa kipekee na tunashukuru msichana haja tuangusha. Tuna furaha kuu isiyo na kifani maana huyo msichana amekuwa yani amekuwa mtoto mtiifu kwetu kutoka mtoto mpaka saa hii. Anatutii. Na hasa mimi ninamuombea maisha mema. Mungu awe anamtangulia akitoka na akirudi. Naitwa mtu wa pili. Kuru Mwenyezi Mungu ametupea mtoto mmoja wa kike. Nashukuru. Leo ikiwa ni siku ya harusi ya msichana wako, uko na furaha? Something